Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Mjini Magharibi au Unguja katika bonanza la wanamichezo na wadau mbalimbali lenye lengo la kuhamasisha amani na utulivu kwa nchi nzima, mgeni rasmi wa shughuli hiyo ambaye pia ni mkuu wa wilaya hiyo na mwenyekiti wa ulinzi na usalama ndugu Cassian Garros Nyimbo amewataka wananchi kuilinda amani iliyopo nchini, kwani amani hailindwi kwa mtutu wa bunduki, na kuwataka wananchi hao kuendeleza amani na utulivu katika nchi kwa ujumla. Kwa sababu hapa leo ajenda yetu ni moja tu. Bonanza hili la wanamichezo pamoja na wananchi mbalimbali waliokuja hapa, pamoja na uchangiaji wa damu na mambo mengine yote yatakuwepo hapa. Basi mantiki yetu kubwa kabisa ni kuhamasisha amani na utulivu, si kwenye wilaya tu bali kwenye taifa letu zima. Wengi waliokusha kusema wamesema vizuri tu kwa kina, lakini mimi binafsi nachukua nafasi hii kushukuru sana wilaya ya Magharibi A. Mpaka sasa hivi hakuna tukio baya wananchi. Wasemaji waliopita wamesema hivi kwamba amani hailindwi kwa mtutu wa bunduki. Ni kweli. Amani yetu hivi tunavyoambizana, tukisikilizana vizuri, itaendelea kama ilivyokushaendelea kabla au wakati wa kampeni, na sasa hivi tunavyoendelea na kampeni, na baada ya uchaguzi, na baada ya uchaguzi tunaendelea, amani iendelee kutamalaki. Hichi ni kitu muhimu sana. Amesema raia mwema ndio msimamizi wa amani, hivyo anaamini watasonga mbele kwa kuunga mkono amani kabla, wakati na baada ya uchaguzi. Kwa hiyo tutapoendeleza hii amani, tunaamini hapa tulipofika tutaendelea mbele zaidi, tutasonga mbele kwa kasi sana. Kwa hiyo hatuna budi kuunga mkono kwa nguvu zetu zote. Sisi sote raia wema ndio wasimamizi wa amani. Sisi hasa ndio askari wa amani. Sisi tuliokuja hapa na tusofika hapa, tuko majumbani, ndio wale raia wema, ndio askari na ndio walinzi wa amani yetu. Amani inalindwa na wananchi wenyewe, amani inalindwa na wazalendo wa nchi. Kwa hiyo kila mmoja tuchukue dhamana hiyo ya kwamba wewe ndio mlinzi wa amani. Kwa hiyo ukiona viashiria na dalili, toa taarifa haraka. Tupo makini, tutamshughulikia mwenzetu, tutamshughulikia vizuri tu. Akizungumza kwa niaba ya Tume Huru ya Uchaguzi INEC, ndugu Ali Juma Machano sambamba na mkurugenzi wa elimu ya wapiga kura na mawasiliano kwa umma Zanzibar ndugu Juma Sanif Sheha wamesema matembezi hayo yamejumuisha suala zima la amani na sio kazi ya polisi pekee, bali kila mmoja kwa nafasi yake ana wajibu wa kuhimiza wananchi kushiriki uchaguzi na kuilinda amani katika nchi. Matembezi haya yanapaswa tupe tafakuri ya kuona kwamba suala la umuhimu wa amani, lakini pia vile kuhamasisha hiyo amani yenyewe ni jukumu la kila mtu, sio kazi ya polisi peke yake, bali kila mtu ana nafasi yake. Kama tulivyoona afisi ya wilaya Magharibi A, lakini pia vile na sisi kama wananchi kwa ujumla tuna nafasi yetu ya kuhamasisha wananchi kushiriki katika uchaguzi wa amani, ikiwa kikundi cha mazoezi, ikiwa wananchi wana vikundi vyao vile vya asasi za kiraia, lakini hata mwananchi mmoja mmoja kwa nafasi yake naye ana nafasi ya kuhamasisha ushiriki wa uchaguzi wa amani. Vyema tuipokee kauli mbiu yetu ya INEC inayosema kwamba kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kura yako haki yako, jitokeze kupiga kura. Kwa nini tunahamasisha
watu wajitokeze kupiga kura, kwa sababu kuweza kuwachagua viongozi wa taifa ambao wataliendesha ama watalisimamia taifa katika kipindi hichi cha miaka mitano. Kwa hivyo nini wajibu wetu sisi wananchi na sisi viongozi? Viongozi tunahamasisha kwamba tuweze kujitokeza katika kupiga kura kwa amani na utulivu. Kwa hivyo na nyinyi wananchi, wajibu wenu itakapofika siku ni kwamba mnatakiwa muhudhurie katika kupiga kura kwa amani na utulivu, na baada ya kupiga kura basi tunatakiwa turudi majumbani, tuendelee na shughuli zetu nyingine za kifamilia. Kwa hivyo sisi Tume Huru ya Taifa Zanzibar hapa, kwa niaba ya Magharibi A na wote wanaotusikiliza Tanzania yote, ni kwamba tushiriki uchaguzi katika hali ya amani na utulivu, kwenda kuwachagua viongozi wetu wa taifa ambao watasimamia amani na utulivu katika taifa hili. Nao viongozi wa dini mbalimbali sambamba na Inspector Rajab Juma Simba wamesema jambo la amani ni suala la muhimu na uchaguzi isiwe kigezo cha kubaguana, bali washikamane na kuendelea kuwa na umoja wa kulinda amani hiyo. Yani ikitokea siku leo uchafukaji wa amani, sio kwamba utamchukua mtu wa chini au wa juu. Uchafukaji wa amani unawachukua watu wote, kila mmoja anaingia katika hali hii, na watu wanaweza wakapoteza mali zao, wakapoteza watoto wao, wakapoteza majumba yao. Ni ushahidi nchi zetu sisi za Kiafrika, mpaka unamiliki nyumba zaidi ya miaka 20-30. Yanapotokea mambo yote, kuna watu wamekaa pembeni, wala hawajatumwa. Wanafikiria jinsi gani ya kuingia ndani ya nyumba yako, wanafikiria jinsi gani ya kumbaka mtoto wako, wanafikiria jinsi gani ya kuchukua mali yako. Haya ndio maisha ya dunia yalivyo. Sasa matokeo kama haya yakitokezea, nyumba ulioitumia muda wa miaka 30 unaijonga, inakuja kupotea siku moja. Maisha uliojenga zaidi ya miaka 30 unapotea muda siku moja. Kwa hivyo muhimu katika suala la amani ni jambo muhimu hata katika Uislamu, hata Nabii. Nawasihi ndugu zangu tuliokusanyika mahali hapa, tumekusanyika mahali hapa ni kwa sababu ya amani. Kama hakuna amani, hatungeweza kukusanyika mahali hapa. Kwa hiyo katika vitu vyote ambavyo ni vya msingi katika maisha ya mwanadamu ni amani, na bila amani hatukuweza kufanya jambo lolote. Hivyo nawasihi ndugu zangu, tunapoelekea kwenye uchaguzi, jambo la kwanza, uchaguzi usiwe kigezo cha kutubagua, kututenganisha, bali tushikamane, tuendelee kuwa na umoja wa kulinda amani yetu. Jeshi la Polisi mwezi Agosti 2025 tulitoa kauli mbiu kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka huu, ambayo inasema amani na utulivu kabla, wakati na baada ya uchaguzi ni jukumu letu sote. Naomba kuwasihi wananchi tuchukue fursa hii ya siku hiyo ya tarehe 29 kuhitimisha kuweza kwenda kutumia haki yako ya kupiga kura kumchagua mgombea unayemtaka. Baada ya kumaliza, tunashauri kwamba urudi nyumbani kuendelea na shughuli nyingine ili kuimarisha amani ambayo tunaihitaji, kwani kufanya hivyo tutakuwa tumetekeleza wajibu wetu na kwamba amani itaendelea. Tukumbuke kwamba amani isipokuwepo, basi hata hiki ambacho tumekifanya hapa tutashindwa kukifanya. Nikiripoti kutoka Leaders TV, mimi ni Mariam Khairi. Uwajibikaji ni msingi wa maendeleo.